Na kwa mitandao watu wanaendezewa porojo mingi. Eti hata watu wa Eldama Ravine mutalipa tax ya ng'ombe, ya mbuzi, ya kondoo, mambo ambayo haiko kwa finance bill. Wengine nimeona wakiendeza porojo hata matibabu ya kansa, ukiwa na kansa ati utawekewa tax ya ugonjwa ya kansa. Sasa nikajiuliza, hii watu wanasoma finance bill gani? Na mimi nataka niwatangazie nikiwa hapa, mimi nilipiga yes. Na niliongoza wabunge 204 wa Kenya kupiga yes. Sababu hii finance bill, nimesikia wale wa Gen Z pia wakiuliza, hii finance bill imeletwa na Ruto. Sio Ruto ameleta finance bill, imekuwa tangu tambu. Ile kitu imebadilika Kenya ni mjadala umebadilika. Hapo zamani tulikuwa naongea siasa ya ukabila, tunaongea siasa ya mali ya ume imeibiwa. Leo hakuna mtu ananyoshea mwingine kidole, huyu ni kabila hii, yule ni kabila ile. Tunaongea ile mambo ambayo inatufaa sisi kama wa Kenya. Kweli si kweli? Na sababu mjadala umebadilika Kenya, pia wa Kenya wamekuwa conscious. Wameanza kuelewa. Kama ni tax, wanataka kujua tax inakatwa iwafanyie nini. Wale wanahandaa watu, sijui kuna tax ya wanyama, kuna tax ya kansa. Sio tax iko ya kansa. Finance bill ni mswada ambao usaidia serikali kuchangia ama kuokota fedha za kuendesha kazi ya serikali. Kutopitisha finance bill ni kusema serikali ya Kenya isite na ikome kufanya kazi. Isijenge barabara. Ukienda hapa hospitali ya Dama Ravine, usipate daktari, usipate dawa. Wale watoto wetu, watoto 1056, walimu walioajiriwa kwa JSS kama interns, tumewekea bilioni 8 na itaongezeka iwe bilioni 16.7 kufikia supplementary budget, ili waajiriwe wawe permanent and pensionable, waelimishe watoto wetu. Sasa tunaambiwa tusiweke hiyo pesa, walimu wasiajiriwe. Tunaambiwa tusiweke pesa hapa Eldama Ravine. Nimeuliza mheshimiwa Musa Sirma, akaniambia watu walio na nguvu ya umeme ambao wako na stima kwa manyumba zao ni 35%. 35%. Wale wengi unaona wakiandamana Nairobi, wameshika simu ya iPhone, wanajiita Gen Z. Wanafika kwa maandamano na Uber. Wanatoka maandamano, wanaingia KFC kukula kuku na minofu. Ama hamkuwaona? Mliwaona? Maji ni ile ya chuma, ya chupa. Hao hawajui kukosa stima ni kitu gani. Hawajui mtu wako Eldama Ravine, 35% peke yao ndio wako na nguvu ya stima ama umeme kwa manyumba zao. Wale wako na umeme Nairobi 100%. Tumeweka milioni 50 in every constituency, na hapa Baringo County another 1 billion shillings ya kuhakikisha 100% connectivity ya stima Baringo County imefika. Lakini mtu wako na stima Nairobi hawezi elewa shida ya mtu wa Baringo. Ataelewa kweli? Kwa mambo ya kansa, ukiangalia ile budget inafinansiwa na hii finance bill, tuliweka na tukazindua mpango mpya wa NHIF unaoitwa Social Health Insurance Fund, SHIF. Kwa hiyo SHIF, kwa hii budget, kupitia hii finance bill, tumeweka bilioni 2 ya matibabu ya bure kwa Wakenya walio na critical emergency and chronic diseases kama kansa ama saratani, kama kisukari ama diabetes, high blood pressure. Ukienda hospitali, serikali ya Kenya kupitia SHIF inalipa. Tumeweka bilioni 8 kwa hiyo SHIF, ili yule Mkenya ambaye hayuko na ajira, hana biashara, ni mama ama mzee mkongwe, ni mtu ambaye ni maskini sana, hana uwezo wowote wa kulipa shilingi 300 kwa NHIF ama SHIF, bilioni 8 kwa hiyo budget,
Mkenya mwenye hana uwezo alipiwe ili awe na medical cover kama ile iko na Musa Sirma, Kimani Ichungwah na Musalia Mudavadi. Akienda kwa hospitali anapata matibabu. Sasa jameni watu wa Maravini, hiyo ndio mambo naambiwa niongozo wa Kenya, tuseme no. Tuseme no ama tuseme yes? Hebu niambieni, tuseme no ama tuseme yes? Tuendelee kusema yes?